Kwa sasa tunajiunga moja kwa moja na mwanahabari mwenza Apollo James ambaye amekita kambi hapa jijini kupata maoni ya Wakenya. Je, wanatarajia nini kwenye mashindano hayo ya Olimpiki? Apollo James, iwapo unanipata, kazi kwako. Naam Clifford Ndubi, na kupata barabara. Ni kweli kuwa mashindano ya Olimpiki duniani yanaanza rasmi leo. Na hapo awali nilikuwa nikizungumza na Wakenya ili kupata maoni yao ni yapi ya mashindano haya. Kietu kwa Wakenya ambao wameenda Olimpiki, tunatarajia mambo mazuri, watu wakilisha vizuri kwa sababu najua walijipanga na walifanya mazoezi vizuri, na tunatarajia watu wakilisha vizuri na wakilisha Kenya kwa njia ambayo inafaa. Medali kangapi? Medali yenye tunahitaji huko, tuchukua number 1 kama siku ile tulichukua number 1 kwa Olimpiki yenye ilikuwa ilipita. Tunatarajia bado tuchukue number 1 kwa sababu wakimbiaji wetu tuko na uhakika ambaye tunajua walienda, walifanya mazoezi vizuri na watashinda. Hiyo ni imani yako? Sisi kwa imani yetu wa sisi wa Kenya, kama mimi binafsi, niko na imani nao wenye wameenda, na nafikiria walifanya mazoezi vizuri na watashinda. Mchana wa leo niko mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu, umenifikisha mahali kama hapa, na kwa sababu ya furahi ya wachezaji wetu ambao wameenda kutuwakilisha kule nje, tunaombea kila laheri, utakapofika huko, wafanikiwe, warudi wakiwa wazima, nasi tutashukuru kama wa Kenya. Basi tunaombea sana na Mungu awatie nguvu. Na sasa nikuulize, sawa, medali kama ngapi hivi utakao kuja nazo? Kuja na medali kama ngapi? Kuja kama 5 hivi. Olympics zinaanza leo. Jumbe yako ni gani kwa Wakenya? Jumbe yangu ni kutakia hawa Kenya wetu vizuri sana manze, watuchangamshe vile watuchangamshanga hizo siku zingine. Hizi madhabu tunataka. Ndio hata sisi wenyewe tujivunia kwa Kenya kabisa. Labda nikuje kwa kaka, ujumbe wako ni gani kwa? Kwanza mimi niko salama. Na venye ndugu yangu amesema hapo na muunga mkono, Kenya haijawahi to disappoint. Hiyo ndo maoni yangu. Najua tutarudi tuna ushindi. Naam, hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya. Zetu ni dua kuwa Wakenya wanaotuwakilisha huko watarejea na mataji. Kwako studio.